letter, unasema unahitaji neno la Mungu ufanikiwe. Unahitaji neno la Mungu ili ufanikiwe. Unahitaji neno la Mungu ili ufanikiwe au upate kufanikiwa. Unataka sana mafanikio, hayako kwenye maombi, hayako kwenye kufunga, yako kwenye neno la Bwana. Bila hapo haliwezi sana. Tafadhali usije ukadharau maombi. Maombi ni ya msingi sana, lakini lazima ujue maombi yanaishia wapi na wapi unatakiwa utembee na neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Nimewaambia asubuhi hapa kuna watu ambao nawafahamu, wengine waliomba sana, walifunga sana, hata kanisani tumepita na watu kama hao ambao ukisema neno la Mungu hawajali sana. Wao wanahisi kwamba akifunga sana na kuomba sana akaliweka neno la Mungu pembeni atafanikiwa, baadaye anachoka kwa sababu hayatimii. Amen. Unachoka kwa sababu hayatimii, baadaye unachoka. Amen. Baadaye unakata tamaa. Amen. Baadaye unaanza tu kuongeaongea watu waongo. Amen. Baadaye unaacha hata unaweza ukaacha hata madhabahu au ukaacha hata wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wachungaji huwa tunapenda makanisa yetu yafanikiwe. Napenda makanisa yetu yawe yajae watu. Amen. Napenda kusimama yale vitu vingi vitoke toke. Amen. Haleluya. Lakini mafanikio ya huduma sio wingi wa watu. Licha kwamba wingi wa watu unaweza pia kuelezea kwamba huduma hii iko imekaa vizuri. Amen. Kwa sababu hata makanisa ambayo hayana Mungu yanajaa, wanaweza kujaza, wanaweza kujaza watu. Amen. Na kama lina Mungu likawa halina watu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nakumbuka mtumishi mmoja wa Mungu aliomba sana, alifunga sana. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Aliomba sana, alifunga sana ili vitu vitokee. Amen. Mtuma iende, fedha zije, jengo lijengwe, vitu vikawa vifanyike miaka na miaka kila siku. Ya mwisho wapa alifunga siku wapi afunika kutokea. Amen. Na hapa kutokea akapata na hasira mbukukia mfanyi hiki na hiki na hiki na hiki na hiki akanya sumu tukendani kwa kima siku yake akanya bala siku sana. Kumbe unaweza kumwomba Bwana, yawezekana Mungu anasema na wewe umuelewe. Ingekuwa funga yake na maombi yake kweli yanabadilisha, amen. Tunafunga, tunaomba ili tupate maelekezo, Bwana anasema nini, tupate moyo wa Mungu. Amen. Alafu na kumbia na hilo neno, kita kufanikisha.
Bwana asifiwe sana. Lakini sasa tunajenga kazi za Bwana au huduma zetu katika hali ya kupiga makelele sana. Amen. Kuomba sana. Of course tunaweza paka ratiba za maombi kila Jumapili. Amen. Saa moja au tusali saa au tunaomba. Ile saa ile Mungu asikilize baya. Ni watu tu. Nahitaji neno
Zaburi ya 119 mstari wa 9. Biblia inasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii akifuata neno lako. Biblia inauliza swali, inatoa jibu hapa. Amen. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Mwambie njia yako, huko na njia yako. Amen. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake, hii njia inakupeleka wapi? Unaisafisha kwa kutii ukilifuata neno la Bwana, sio kwa kutii maombi. Amen. Sio kwa kutii sikini, kumbe kila mmoja hapa ana njia yake. Njia yake ni ile ambayo Mungu amekupa ikupeleke kwenye prosperity, ikupeleke kwenye mafanikio yako. Amen. Ikupeleke kwenye hatima. Hasa ile njia unaisafishaje? Anasema unaisafisha kwa kutii ukilifuata neno lake, manake ukifanya maelekezo anayotoa, tii neno lake. Manake njia yako ili safirishike ufike kule, amesema pale, nitakutangulia mbele, nitasawazisha mahali palipo pangusa. Kwenye sura ya 5, nitasawazisha mahali palipo pangusa. Manake nitakusafirishia njia mpaka panapostahili. Sasa njia unaisafirishaje? Kwa kutii neno la Mungu, kwa kulifuata. Niliwaambia niliota siku mwezi mmoja kupita naelekea Dodoma, nikawa napita na kwenye barabara ambayo iko rafu, sio ya lami, barabara ya vumbi. Ile njia nilipata kama vile inakuwa ni ngumu, ili mimi nikatoa upanga, nikawa naparuza kama nasema nitaparuza bara njia mbele yake, nikawa na fake umepotea, alafu utakata tamaa mbele.
Haleluya. Neno la nani? La Bwana. Tunahitaji kufika kwenye hatima yetu. Tunahitaji kufika kwenye ndoto zetu. Tunahitaji kuishi maisha future yetu ambayo Bwana amesema. Mpendwa, neno la Bwana. Haleluya, haleluya. Neno la Bwana. Bwana akisema kitu nawe shika hicho. Kiseme kila siku. Amen. Kitafakari kila siku. Hebu angalia hiyo ile Zaburi ya 119 mstari 105. Biblia inasema Zaburi ya 119 mstari wa 105. Neno lako ni taa ya miguu yangu. Kumbe miguu ina mahali pa kwenda, inahitaji taa. Sema taa. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Wewe njiani unahitaji mwanga. Mwanga ni neno la Bwana. Amen. Bila mwanga haufiki kokote, kwa sababu njia itakuwa giza. Miguu inahitaji taa ipate kukanyaga sehemu sahihi na kutembea mahali sahihi. Lakini neno la Bwana ni taa ya miguu. Maana yake ni mwenye haki, mtoto wa Mungu, kuna mahali anapaswa aende. Amen. Maisha ya imani, kuna mahali unapaswa kwenda. Kuna mahali tapaswa kufika kihuduma. Kuna mahali tapaswa kufika kimaisha. Unahitaji neno la Bwana ambalo ni taa ya miguu yako. Unahitaji neno la Bwana ambalo ni mwanga wa njia yako. Uone na mwanga wa njia yangu. Mstari wa 9 unasema kijana atakayetafuta njia yake. Kumbe kila mtu ana njia yake. Na hapa ni taa, ni mwanga wa njia yangu. Mpenda, mimi nina njia yangu. Wewe una njia yako. Sika tunaelewana hapa. Hii ni njia yangu niliyopewa mimi kufika kwenye mafanikio yangu, kufika kwenye hatima yangu ya kihuduma. Ipo njia specific kwa ajili yangu. Ninahitaji taa. Ninahitaji mwanga. Katika njia ili njia yangu iwe smooth. Neno la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Ili kuingia katika future yako, mafanikio yako, unalihitaji neno. Kwa sababu neno ndio linalosafisha njia yako, linakutengenezea barabara ili upate kufika unapopaswa kufika. Linakufikisha kwenye maisha ya ndoto zako. Haleluya. Kwenye yale maisha ambayo umeyaota, ambayo Bwana anasema atakufikisha hapo. Ili uishi kuzidishi ndoto zako, utahitaji neno. Haleluya. Kwa nini tunahitaji neno? Hebu angalia umuhimu wa neno. Maandiko matatu tu tuangalie. Why the word of God? Kwa nini neno la Mungu? Kwa nini neno la Mungu? Moja, Mungu ameheshimu neno lake. Zaburi ya 138 mstari wa pili. Biblia sema nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu. Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako. Kwa nini nashukuru? Kwa nini nafanya hayo? Anasema kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote. Umeikuza ahadi yako. Ahadi ni neno. Haleluya. Umelikuza neno lako ulilolitamka.
ahadi ni neno lililo la Mungu lililotamkwa. Mungu ameikuza neno lake kuliko jina lake. Kwa hiyo anasema nitakutukuza, atafanya kwa nini? Kwa sababu umelikuza neno lako kuliko jina lako lote. Kwa hiyo kwa nini tunaheshimu neno? La kwanza, Mungu mwenyewe ameliheshimu kuliko jina lake. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunapaswa la pili, ndio sala ya pili. Ni kwa sababu neno lenyewe lilitimiza ndoto za Mungu. Kwa nini neno la Mungu? Sababu ya pili, Mungu mwenyewe ndoto zake zilitimizwa na neno. Sababu ya pili, neno ndio lililotimiza ndoto za Bwana. Kwa neno hilo hilo, kwa sababu mimi na wewe tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, kwa sura yake. Hakuna namna ya kufanikiwa tofauti na yeye aliyofanikiwa. Principles za kufanikiwa ni zile hizo hizo. Bwana asifiwe sana. Tunasema sababu ya pili nini? Kumbe Mungu naye alikuwa na ndoto zake za kufanya. Neno likatimiza. Zaburi 33:6. Zaburi 33:6. Biblia inasema kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika. Haleluya. Na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Pumzi ya kinywa chake, maana kinywa chake kilibeba neno ambalo nataka. Kinywa chake kilikuwa kina tamka neno. Zaburi ya 33:6. Amen. Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika. Kwa hiyo Mungu kuna siku alikuwa na mawazo, nataka nifanye hiki, niumbe mbingu, niumbe hiki. Hazikufanyika mpaka alipoliheshimu neno lake. Haleluya. Aliheshimu neno lake akalikata. Ndoto za Mungu zikatimia. Mimi na wewe tukaumbwa kwa sababu zilikuwa ni ndoto zake. Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Kwa hiyo kwa hili neno la msingi, neno hili hili lilitimiza ndoto za Bwana. Waebrania 11:3. Waebrania 11:3. Waebrania 11:3. Biblia inasemaje? Kwa imani twafahamu. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Waebrania 11:3. Kwa imani tufahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Hivi vitu vinavyoonekana vilifanywa kwa neno ambalo halionekani. Hakuna mwingine ambaye alikuwa na maono haya, ndoto hizi na kuumba ulimwengu isipokuwa ni Bwana. Na alifanikisha ndoto zake kutimia kwa neno lake. Hebu Yohana moja. Yohana Mtakatifu, Injili sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka tatu. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hapo mwanzo kulikuwa neno. Naye neno alikuwa kwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo
yako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye neno hakikufanyika chochote kilichofanyika. Pasipo neno hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndoto za Mungu hazikufanikiwa bila neno. Mimi na wewe tufanikiwe, tunahitaji neno. Isaya 55. Isaya 55, 10 mpaka 11. Isaya 55, mstari wa 10 na 11, Biblia inasema maana kama vile maana na yake nini? Kanuni ndivyo ilivyo, anafafanua. Haleluya. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikapata mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu. Mapenzi ni ndoto zangu. Neno litatimiza ndoto zangu. Kama unapenda kuandika hapo kwa Biblia, unaandika hapo mapenzi, unazungushia hapo, unapiga kafsari pale juu kwenye nafasi pale, unaandika ndoto. Amen. Ndoto zangu. Anasema bali litatimiza ndoto zangu, makusudi yangu, maono yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Neno la Mungu litafanikiwa katika yale ambayo nimelituma kwenda kutenda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo neno Mungu amenitumia kutimiza mambo yake, kutimiza ndoto zake, kutimiza mapenzi yake, kutimiza makusudi yake. Haleluya. Na nitumie neno hilo na nitaje katika kutimiza lile ambalo napaswa kutimiza. Unahitaji neno la Bwana upate kufanikiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unahitaji neno la Bwana ufanikiwe. Umuhimu wa neno ya tatu. Neno linatoa uhai. Amen. Neno linatoa uhai, au lenyewe kwanza lina uhai. Amen. Tunalinalia kwa sababu neno ndio uzima. Yohana 1:4. Neno lenyewe ndilo chanzo cha uhai. Unataka mambo yako yawe hai, kazi zako ziwe hai, maisha yako yawe hai, neno la Bwana. Yohana 1:4. Ndani yake tumesoma Yohana 1:3. Tumeshasoma. Sasa hapa tunasoma Yohana 1:4. Maana yake ndani yake, ndani ya neno. Ndani yake ndimo ulipokuwa uzima. Ndani ya neno huko kuna uzima. Nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Tumeona huko uzima, ile neno ni nuru. Ni mwanga wa njia. Linatuangazia kwa kupita mpaka kufikisha mahali ilo neno la ulipokuwa nini? Uzima. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Ndani yake ndipo ulipokuwa nini? Uzima. Neno linatoa uhai. Hatuwezi kuliacha. Amen. Haleluya. Maana yake uponyaji kwenye neno. Wataka usife kabla ya muda wako, jamaa wasikue kabla ya muda. Neno la Bwana. Huko ndipo kuna ahadi ya wewe kuishi. Kuna ahadi ya wewe kuwa na uzima na kufanikiwa.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Amina. Haleluya, haleluya. Unahitaji neno upate kufanikiwa. Amen. Sadaka sadaka zingine hizi hapana za kupotezea muda. Amen. Unahitaji neno. Haleluya. Nalo ndio ufunguo wa kwenda kwa mafanikio. Hebu tuone mfano. Neno ndio ufunguo wa kuelekea kwenye mafanikio yako. Neno ndio ufunguo wa kuelekea kwenye mafanikio yako. Nina Bwana alibariki sana. Tuangalie Yoshua mwana wa Yefune. Yoshua mwana wa Nuni. Yoshua sura ya kwanza. Haleluya. Fungua, uyapokee, fungua, uyapokee, fungua, fungua.
kuelekeza ni hapa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Anapewa kazi na Yoshua. Anaambiwa yeye, anaambiwa msanda kwanza. Kitabu cha Yoshua hapo, anaambiwa kitaa baada ya kufahamu Musa atumishwa Bwana. Musa alikuwa atumishwa Bwana. Bwana akamwambia Yoshua, Bwana wa nini? Mtumishi wa Musa. Wewe, sasa sitaongea.
uwe hodari tu na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewaridhisha watu hawa wa nchi hii, sio Musa tena. Niliyowaambia baba zao ya kwamba nitawapa, ni wewe Yoshua, hakuna mwingine. Hii ni wewe, maana yake Yoshua alikuwa analalamika, ni wewe ndio unayetakiwa kuingia kwenda kuwarithisha hawa watu baraka. Nimewaletea hawa watu baraka, umasikini lazima uondoke, waende kule wakashinde. Ni wewe inaaaaa, ni wewe. Maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaambia baba zao ya kwamba nitawapa, ni wewe. Sasa wamekuwa hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na yote niliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Hapo angalia tena sawasawa na neno langu lilikopa Musa. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, usiache neno langu ukapotea mkono wa kuume au wa kushoto, ukafanya kingine kuwa cha maana kuliko neno langu. Anasema ukifanya, usipoenda mkono wa kulia, anasema upate kufanikiwa sana kila uendako, upate kufanikiwa sana kila uendako. Neno langu kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, neno langu lisiondoke kinywani mwako, neno langu lisiondoke nini kinywani mwako. Haya ndiyo maneno yaliyomwamuru yasiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yale yake mchana na usiku. Ukikaa tafakari neno langu mchana na usiku, upate kuangalia utende sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa huko. Maneno yote, kila kitu cha kufanyika hiki hapa. Unaogopa kufanikiwaje? Nyenzo zote nakupa Yoshua, hizi hapa, fanya sawasawa na hiki hapa. Amen, aleluya. Settings. Nimeota yale mambo 17 ya Musa, yale ni settings za mawasiliano, settings za ICT. Ni wapi? Sote wapi ni mashuhudi? Amen. Nimeota nafundishwa wao, akaja sisi malaika yule, alipata alikuwa kama mzungu fulani, akaza anapisha kitu pa pa mita kalikona 17 kuna vitu vingi vya Musa. Afu nikasikia zikaacha kuona, sasikia hizo ndio settings za ICT. Maneno mengi pale kwa chini ICT. Vitu 17 vya Musa. Hivyo ndio settings vinavyoset ICT. Nimekaa moja siku nikaa naandika, ile siku nikaa naandika ile ndoto naiandika, nikaanza kushuka. Au zile sheria za Musa, mambo 17 au zimeandikwa kwenye mistari 17. Hata nikafungua Biblia nikaenda kwenye Kutoka 20 nikakuta kweli. Kwanza mstari wa kwanza mpaka 17 zimeishia pale. Hapo 17 ndio sababu tamani nyumba ya jirani yako mke si mume wake nini, mstari wa 17. Haya ma mistari 17 hii iliyobeba haya maneno ya Musa ndio setting. Unajua ni kuseti, unajua nasema ni kuseti kwa ICT, ni masuala ya mawasiliano ya kompyuta nini. Najua Mungu bado ataendelea kufanua vizuri kwamba mawasiliano
mimi na Bwana au mimi na asili nahitaji kuhakikisha zile sensitivities za Musa. Yale mambo aliyopewa Musa ndio sensitivities. Kwa hiyo kule kumbe kifupi zimegawanyika katika makundi mawili. Amen. Kuna ile ndipo ambapo usio na Mungu mwingine, usiabudu Mungu mwingine, usitaje kule jina la Bwana Mungu wako sasa. Alafu na sorry, ya kwanza mimi Bwana Mungu wako usio na Mungu mwingine zaidi yangu, si ndio? Ya pili usijifanyie sanamu ya kuchonga kwa sababu ndio Mungu aliyetoa sifa hiyo. Ndio. Sawa, ya tatu usitaje kule jina la Bwana Mungu wako. La nne kumbuka siku ya Bwana. Kwa hadithi nne hizi ni za wewe na Mungu. Ni sisi upendo kati ya Mungu na mwanadamu. Unataka upendo wako wewe na Mungu ukae vizuri, hizo nne hizo. Mungu au je, Bwana ndio Mungu wako? Usiende kwa Mungu sanamu. Amen. Lakini usilifiaki jina la Bwana Mungu au kuweka Mungu kuwa shahidi kwenye mambo ya kipuzi. Sio kwa maana, lakini heshimu ibada, heshimu kwa Bwana. Unaona hizi tatu hizi ni Bwana. Ukianzia tano kwenda mpaka 10 zinaanza kwa mwanadamu. Amen. Usilibe. Ana hiyo pale mwanadamu, usibe kitu chako zako. Usisende uongo, usimame mwanadamu kwa uongo. Usizini, usizini na mwanadamu. Amen. Haleluya. Usitamani hiyo vitu vyote. Ni mwanadamu. Kwa hiyo ile kitu la pili, ili upendo wako wewe na jirani yako imeamike, ni hizi fungu la pili. Kwa hiyo hizi amri kumi hizi Mungu anatuelezea pale kikubwa ni upendo kwa Mungu na upendo kwa jirani. Kristo. Bwana sasa, ndio maana nasema hivi, amri kuu ni hizi, ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote. Amen. Yeye inafuatana na hii. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Sema katika hizi mbili zime yani torati na maandiko zitakaa hapa. Kwa maana au ndio aliyosema Yesu ni mbili. Mpende Bwana Mungu wako, la pili mpende jirani yako. Ndio hizo zimegawana. Kuna zile 10 ziko zile za Mungu, ambazo sasa kuweka Mungu, alafu ziko zile 12 kwa sababu yako na mwanadamu. Kwa maana anasema zile 10 zile zimeandikwa kwenye mstari 17. Ya Musa. Ni steady this. Najua Mungu ataendelea kufundua zaidi. Bado bado nataka Mungu anifundishe vizuri zaidi. Lakini anasema mimi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anamwambia Musa, anamwambia Yoshua, nilipomwamuru Musa, kitafakari muda wote kifanya kama nilivyosema, utafanikiwa. Sasa nani anasemaje? Kitabu hiki cha Torati kisiondoke bilani mwako. Bali ya tafakari maneno yake mchana na usiku. Mchana na usiku tafakari. Wewe mchana unafanya nini? Usiku tafakari nini? Tafakari mchana na usiku upate kuangalia. Unapotafakari itakupa kuelewa nini cha kufanya, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa kwa sura ya moja yote. Maana ndipo utakapofanikisha njia yako. Unaona neno njia yako lipo. Utakapofanikisha nini? Njia yako. Yoshua naye alipewa njia yake ya kufundisha kule maono yake na ndoto zake zikatimie. Anasema ndipo utakapofanikisha sana, utakapofanikisha njia yako. Yoshua alikuwa na njia yake.
Il n'est pas des chiens de Yeshua. Maronoya ke. Dokosa ke. Furtaya ke. Partie de Yeshua. Kufikia alipewa njia ya kufikisha pale. Ambayo ilipaswa ifanikishe, ifanikiwe safari yake katika njia ile, alihitaji paa ya miguu yake. Alihitaji mwanga wa njia yake. Bwana anamwambia ndipo kama ifanikisha njia yako. Kisha ndipo utakapostawi sana. Utakapostawi sana kimaisha utastawi. Yeshua alifika akawarithisha wana wa Israeli kila mmoja na kitu ambacho baada ya sema baadaye na yeye wakambariki, wakampa eneo, wakampa vitu, wakampa vitu, naye akafanikiwa. Jina la Bwana libariki sana. Haleluya, haleluya. Neno ndio funguo wa kufanikisha, wa kufikisha, ukifanikisha jambo, funguo kufikisha kwenye ndoto zako. Yoshua aliambiwa, bila neno fiki, usiogope kwamba utafanikiwaje, wewe ukona kwako kama Musa, ha? Unahitaji au unahitaji Musa, unahitaji neno hili hapa. Bwana sasa, wewe unahitaji kipoche, unahitaji neno la Bwana. Jina la Bwana limebarikiwa sana. Unahitaji neno la Bwana. Unasikiliza neno la Bwana sana kuliko unavyosikiliza vitu vingine. Mara tiba tafilia futi ya mbali kule, aenda kuondolea umasikini wako. Kwa hiyo unaendelea tu kufuatilia. Watu wanakaa huko wanatunga tunga, wenzako kama ile twende tafilia na tunga gitara, kitabu sireli wanashambia na hapo tunaje hii, tuseme yule alikataa au alikubali, hapo itatoka sema kubali. Wala tuwezi kushika kukushika kukusukumiliza kwenye neno la Mungu.
wewe unabadilika mimi ukiamua na wewe unapenda uendelee na kama tafadhali endelea na maamuzi alipitwi maamuzi ya kupitwi naye najua mimi kwa sababu kuna movie ambazo ni story unaweza kaangalia lakini usio mtumwa yaani usio kama unaweza kuishi na movie za mpungo tungo huko ndio. Na wewe pia njia yako
Yoshua pia Mungu naye alikuwa na njia yake anahitaji kufanikisha. Unafanikishaje? Neno la Bwana. Amen. Na mimi njia yangu hakuna Dodoma na ifanikishaje? Neno la Bwana. Wanachakana na shimo shakini maisha ya mtafumita mabuni za mbuni.
Haya matafsiria. Siku ya hata na mafunuo yako ya soko la mali. Kufanikiwa ndio. Bwana atakupa neno. Haya hautakuweza kutoka ukienda kulala, nenda kulala na mawazo na mawazo tamthilia. Kesho itakuwaje? Tena sikia raha mimi nikika kesho. Sikosi. Hata ukiwaliwa kwenye kitu gani kwa jirani, unatafuta sababu kadhaa. Na huko kwenye pakshi, yake mkunde wa upili, kada na kada wa sige. Mkaa. Sujuu unaoga pata na unakaa. Tafikiri la gale nyote na nuka kwa kutoka mingu. Kwa mpiso naishi na isha ya bofu. Amen. Yaani unayakuza sana, yaani unaonekana yeye ya maana. Mimi nataka muda msitu
naye sisi Bwana. Sema neno. Sema neno. Tumeambia sema neno. Fikiri neno. Omba neno. Unapenda kuomba neno liko wapi unaloomba? Anasema njoo tuongeane ileta mambo yako, mambo yako yanapata wapi? Upate mbele wapi yako? Mambo yako ushasema mara ni hii na ile. Unakwenda na lile neno. Nina baada ya pesa. Haleluya. Amen. Sio neno la uto unapiga mtendo mula au wewe. Hata Bwana anataka kukupa majibu usiki. Basi sasa Mungu ndiye anijibu. Ndiye anijibu. Ndiye anijibu kwa nijibu kwa kile basi kwambie. Nijibu sasa kwa. Sasa tutakuja basi. Sasa tena mara basi kwambie. Sasa tutakuja basi. Sasa tutakuja basi. Sasa tutakuja. Hivi sasa Mungu atapeleza kitu. Kuna wakati unatulia kimya, unatafakari, utamsikia Bwana. Haleluya. Kitu ambacho tunaongea hapa mwisho. Mungu anataka tuseme neno. Omba neno. Tuombe neno vizuri sana. Omba neno maana una njia yako. Usikwe njia ya kusogeleni. Au atakwambia nabii yale nilinena hapo, ukaifanyia hapa. Alafu naomba hata kimya no. Ya ifanikishe hilo. Nina maana nafikia sana. Haleluya, haleluya. Hakikisha moyo wako unaongea na neno la Bwana. Nimesema hapo mambo mengi na nitapigia hizo kana maana chakula hayo. Kwa sababu nini? Ile mstari ya 25 nasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulivyolindavyo. Kwa sababu huko ndiko zinapotoka chemichemi za uzima. Tumesema neno la Mungu ni chachu cha uzima. Linda moyo wako usiuchafue na vitu visivyoeleweka. No. Neno lako jaza hekima ya Bwana. Jaza neno la Mungu. Linda sana. Vyote hivyo navyo vilinda hiyo havina maana. Cha kwanza kinachopaswa kulinda ni moyo wako. Usiruhusu uchafu kuingia. Ruhusu shida kuingia vitu vichafu. Utapotea. Kwa sababu sengeo utasikia neno, utasema Mungu amesema, kumbe wao ibilisi anatoka na vitu ulivyoviingiza. Utasikia utaota ndoto kutoka na vitu ulivyoviingiza. Sema Bwana anasema na mimi, moyo mchafu. Utazalisha vitu ambavyo sivyo. Najua ndoto zinatoka moyoni. Kwa sababu usiku akili inakuwa imekaa imelala. Mbona mpaka ndo naleta sasa? Kama nimewana na vijana huko hazina zipo, zitakupa hekima ya Bwana. Wisdom, hekima ya Bwana ya kukuambia pale pale pale. Ukijaza huko vitu visivyoeleweka wenyewe vitaunda hicho kingine. Kwa hiyo usicheze na moyo. Ulinde kuliko kitu chochote, kwa sababu huko unatakiwa utoke chemichemi za uzima. Neno linakupa uzima, linakupa mafanikio, litoke moyoni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana ataongoza njia yako na utafanikiwa. Amen. Angalia Zaburi ya 37:23. Zaburi ya 37:23. Tafuna saba shiku na tatu. Bila sema, wakubuka mambo ya hatua na njia ya. Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana. Naye aipenda njia yake. Hatua za mtu, Bwana anapenda njia ya yule mtu. Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana. Zaburi ya 37:23. Kuimarishwa kwa lake, zinaongozwa. Hatua za mtu zinaongozwa. Amen. Zaamriwa. Manake kuna neno linaongoza hatua za mtu. Na kule tumejifunza taa, neno la Bwana ni taa ya miguu yangu. Amen. Na hapa sema hatua za mtu zinaimarishwa na Bwana. Naye Bwana aipenda njia yake. Njia ya yule mtu ambaye hatua zake zinaongozwa na Bwana, Bwana anaipenda hiyo njia yake. Manake ni lazima afike kwenye mafanikio.
Amen. Haleluya. Wapendwa, tunajifunza nini? Neno la Bwana ndio nini? Ufunguo. Au nini? Uwe na neno la Bwana ili upate kufanikiwa. Unahitaji neno la Bwana ufanikiwe. Neno la Bwana ndio sana. Hebu tumwangalie Yehoshafati, atupe anatupa mfano mzuri sana pale. Kwa sababu yuko kwenye maombi, alafu pia neno linakuja. Oh, Yehoshafati wewe hayu. Mambo ya kati kwa pili, sura ya 20. Hapa adui anakuja anainuka. Alafu anainuka anataka kuwatia maskini wana wa Mungu. Adui anakuja anataka kuwapora urithi. Wale watu wanasema nao wasubiri. Wewe sikia kwenye maombi. Angalia, tuanze kwa mstari wa kwanza. Ikawa baadaye, nasema nyakati, mambo ya nyakati. Kitabu cha pili, kile, mstari wa 20. Ama? Mambo ya nyakati wa pili, sura ya 20 sasa. Nasoma. Ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja nao baadhi ya Wameruni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Yehoshafati ni mfalme. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu, toka ngambo ya bahari, na tazama wako katika Hasasoni Tamara. Ndiyo Engedi. Yehoshafati akaogopa, akageuza uso wake amtafute Bwana. Unaona, akageuza uso wake nini? Amtafute Bwana, maanake anaweza kuomba kwa Bwana msaada. Akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda wote. Kwa hiyo wakasema, jamani, sasa tunaingia wote kwenye maombi. Angalia anachotafuta Yehoshafati. Yuda anasema ni Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana. Hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana, wanakuja kumweleza. Ehe, wanaombaje? Sikia anavyoomba Yehoshafati. Sasa Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu, nyumbani mwa Bwana, mbele ya ua mpya, akasema wanake ndio anaomba sasa. Ee Bwana Mungu wa baba zetu, ili nalo neno naliomba, neno lilisema yeye ni Mungu wa baba zetu anaomba. Ee Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni? Tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa? Haya yote naliomba ni neno. Mungu ndiye Mungu mbinguni, neno limesema. Na Mungu ndiye atawalaye mataifa, neno limesema. Na mkononi wako mna uweza na nguvu, asiwezi mtu yeyote kusimama kinyume chako. Anayekuja kutoa sisi anasimama kinyume chako. Sasa sana anaendelea kushusha neno. Yuko kwenye maombi. Si wewe, ee Mungu wetu, uliofukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israeli, ukawapa wazao wa Ibrahimu rafiki yako hata milele? Sawa, tumepewa, lakini sio wewe uliowafukuza. Wewe ndio unamiliki falme zote za dunia, nani ndio mali yako? Wewe uliamua kama jaji mkuu kuwafukuza wale, ukatupa sisi tumekaa hapa ili hapa tukae hata milele. Sio wewe Mungu? Nani? Nao walikaa humo, wamekujengea patakatifu na jina lako humo, wakisema yakitujia mabaya. Manake nao wamekoko kutumikia kwenye hiyo nchi iliyowapa, kwenye hizo baraka ulizowapa, wameamua kukutumikia. Wakisema mabaya, upanga, hukumu au tauni, magonjwa au cha
wameweka madhabahu pale, wameweka nini, mbegu pale, sabuni zao wameweka pale, wanasema tunasimama mbele ya nyumba hii ya mbele zako, maana jina lako lipo katika nyumba hii na kukulilia katika shida yetu, nayo utasikia na kutuokoa. Anashtaki sasa Yoshafati. Na sasa tazama, wana wa Amoni na Moabu na mlima Sieri ambao huku waacha Israeli waingie katika nchi yao, uliwaacha walipotoka nchi ya Misri, lakini wakageukia mbali, wasiwaharibu hao. Tazama jinsi wanavyotulipa. Wala tunakuja kutuma kutoka benki yako. Bwana alikupa wewe fedha, mali, nchi, nini, ujue hiyo ni milki ya Bwana. Na anakuja kutufukuza kutoka benki yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watufukuza kutoka hapa benki yako ulivyoturithisha sisi. Tumekaa hapa tumerithi, hawa wanakuja na yote anakuwa kinyume chako. Ulivyoturithisha wapendwa, kipo kitu Bwana amekurithisha. Haleluya! Bwana ni mrithishaji. Kama yule alirithisha hawa, na wewe ndipo kitu amekurithisha. Anasema natukuma katika benki uliyoturithisha, anasema ee Mungu wetu, je, hutawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya nchi ya mikubwa hii wanaotuchia juu yetu, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu yatazama kwako. Unaona? Kwa hiyo maombi yake, unaona, anatafuta kitu kwa Bwana. Mungu, naomba tujue hawa watu tawacha kweli, sisi hatuna cha kuwafanya. Sasa macho yetu yanatazama kwako. Macho yetu yanatazama nini kwako? Tunaomba maelekezo. Nimesema maombi ni kitu kizuri sana, lazima tuende kwa Bwana. Lakini tuwe kama Yoshafati, anakwenda kutafuta maelekezo. Hapa ananyang'anya Bwana nafanyeje? Lord, give me wisdom. Nipe hekima Bwana kwa hili. Macho yetu yatatazama kwako. Alafu Mungu akiangalia pale, Yuda wote waume kwa wake na watoto wamekusanyika kufunga. Wako mbele za Bwana. Wanatafuta neno la hekima ya Bwana na kuwatoa kwenye janga lile ambayo aliambia atakayo wasikia. Kuna tatu. Sasa wanadamu wakasimama Yuda wote mbele za Bwana pamoja na wadogo wao. Haleluya. Pamoja na wadogo wao, watoto wao wakawa pamoja nao. Na wake zao na watoto wao. Ndipo Yahazieli, praise God. Haleluya. Biblia inasema ndipo Yahazieli mwana wa Zakaria mwana wa Benaya mwana wa Yeieli mwana wa Matania Mlawi wa wana wa Asafu akajiliwa na Roho ya Bwana, akajiliwa na Roho ya Bwana, naye yuko miongoni mwa wale waliofunga nabii wa Bwana. Huyo akajiliwa na Roho ya Bwana katikati ya kusanyiko, akasema sikieni Yuda wote. Neno la Bwana linakuja sasa, maelekezo. Sikieni Yuda wote, nani kaa Yerusalemu na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana waambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu bali ni ya Mungu. Neno la Bwana linakuja sasa. Pige Bwana makofi mazuri. Haleluya. Unafikiria ukiwa kwenye hali ya Yoshafati hujui cha kufanya, umefunga afu umeenda afu Bwana analeta majibu. Sikieni Yuda wote, Bwana pamoja na wewe Yoshafati. Bwana asema hivi, msiogope. Amen. Msiogope. Haleluya. Msiogope. Kwa kuwa vita hivi, usiogope wala usifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa. Adui kweli anatisha sana, ila usiogope. Amen. Hii vita si vya kwenu bali ni vya Mungu. Sasa ukishapata hilo,
yao wafuate. Tazameni wanakwaya kwa kubandia sisi, kuna baadhi zinaitwa sisi. Nani mtawapata penye mwisho wa bonde mbele ya jangwa la Yerueli. Mungu alitoa kama maelekezo, hamtahitaji kupigana vita, jipangeni tu, simameni tu, mkauona wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi. Ee Yuda na Yerusalemu, msiogope wala msifadhaike, kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Hata tuna Mungu anaenda kaita maelekezo, sio kwamba mimi nitamisi. Nasema vita ni ya kwangu, niacheni nipigane. Hapa nawaambia wewe toka, nenda wafuate huko. Sasa usiende Mungu bwana, hebu fikiria manabii wa huyo anaongea. Utasema manabii asikangaje, huyo amesema vita ni ya Bwana, atapigana na Bwana. Hapo Biblia inasema Mungu anasema tokeni wafuatie. Sasa mbona tuelewe? Anapigana na nani? Ah, Mungu huyo huyo hajasema anapigana, toka nenda. Anasema ukifika pale, simama tu mbele yake, utake kupigana wewe, akalia kwanza na kwenda kutenda. Ukiendelea kusoma utaona Mungu anatoa maelekezo, wanapanda waimbaji, wanaanza kumsifu Bwana. Msifuni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Walipoanza kuimba hizo, vita vikaanza, confusion ikaingia, wakageukana wale watu, wakapigana wenyewe kwa wenyewe, wakauana mpaka wakamalizana wote. Kwa hiyo Mungu akisema pia mimi nitapigana, mimi msikilize pia, anapiganaje? Bado anakuhitaji, kwa sababu aliyoko hapa duniani mwakilishi wake ni wewe. Yeah.
Atupate kitu kwa sheria, no? Maelekezo ya Bwana. Wewe unaona kabanda. Unataka kanga kufuka mtu mzima. Sasa unaongea nini? Ni direct yoyo. Bwana alisema mtu mmoja baada ya kufuka. Mkumbuka mwili wako ni kama la Bwana. Anataka pia wewe na afya njema utumie. Inawezekana anataka anakutoa pale ili sasa akakutumie kwa imani nyingine ya nguvu. Kuna kazi. Mimi nimesema funga mwanzo na funga. Sasa nifika. Unataka sana watu wajue siri hii. Mama anataka afikie kutoka pale sitaki wewe. Kuna kuna neno la Bwana malaika wao wasikia. Wao wako tayari kufanya kazi. Wao wako wamekaa pale. Sasa hivi mbona kama ni Bwana tufanye kazi? Hamna cha kufanya yule ndio ni Bwana. Yeye ndio anatawala. Na malaika asubuhi wasikia neno lao wakafanya kazi. Mara ingepasipoti nilishangaa na Mungu wangu siku sana. Nilishangaa na Mungu wangu siku 14. Hatutafikiria. Sasa mwenyewe kwenda kweli itakwenda kweli. Wapendwa, tunahitaji neno la Bwana tupate mafanikio. Maisha yetu yote yanahusiana naye. Maisha yetu yote yanahusiana naye. Haleluya, yanahusiana naye. Hasa unapoomba kwa ajili ya kitu fulani, kama kitu sana kusikia Bwana akisema tu unaweka mambo sana na wewe basi. Kuna kuomba na kujitenga kwa ajili ya wewe mwenyewe kujibana na Bwana. Hiyo inaweza kufa vitu mmoja kufungia ndani. Mimi na Mungu na mtafika tunataka nijue. Tunataka neno. Ila anaweza kusema wewe wala ina shida. Wala ina shida ila unaloombea kitu. Mungu ajibu hapo wewe basi. Nakumbuka Daudi aliombea mtoto apone ile wa Daudi. Ulia. Amen. Aliombea pole sana. Yule mtoto bwana akafa. Mungu alikuwa amefunga hali. Akaona sasa ameombea. Ndio basi. Kwa nini nini? Kama alikuwa simniambia, ameniambia nini? Unajua sengine. Tunajua kama mambo yamesika eh. Unaweza kuona tunaongelea sana anaambia tayari. Amen. Ndio alishuka sana. Kama ndio kingine walikuwa wao kumwambia. Falme. Niambieni tu kama nakufa. Endelea bwana mtoto. Umefunga sana ndio lakini mtoto anaje. Bwana aliendelea kufunga. Sasa hapa. Asema nipeni na chakula. Akaanza kuongeza. Nipeni chakula, hata chakula. Sasa sasa. Bwana alibana mzuri wakati mtoto anaomba. Sasa amekufa anaomba chakula. Bwana sikiendelea bila kula. Nipeni chakula akapiga. Akapiga kinao yake na huko akatulia. Amen. Kwa nini? Bwana ameshatoa majibu kamjibua. Sasa leo ndio afunga. Amen. Kwa hiyo hapa anaweza kuombea bora. Bwana kuombea huyu tamchukua. Atafunga. Wewe utumisha Bwana, utumisha Bwana unaenda na mapenzi ya Bwana. Bwana sasa sana mshauri na kuambia mwenye mpaka yasema. Hayo ni lakini huyu anachukua. Sasa kwa gani? Baba anasema ni hema ya sana, kweli hata ni wala wala sana kuchukua na nini? Sasa Bwana kama anatazama. Yeye Bwana akishasema anachukua na anasema ukiweza kuomba kama anaisha, yeye anasema hapa unamchukua. Basi Bwana atende. Sio tu na kuzuika, kuna gaga kwa mambo. Bwana Mungu anakuwa wapi? Mtumishi gani? Mtumishi na kaka kama ni Bwana. Sawa? Nilikuita leo Bwana kwa Bwana. Sawa, tunaomba wewe na familia pendo wako. Eh, lakini Bwana anasema hivi, Bwana mapambano ya kuzoea Bwana anasema tu. Najua kujua itakusaidia wewe.
tutasaidia kukaa vizuri, aidha ulimi chafani. Sikii bwana mtoto wanateka na mgonjwa nane. Wajua kijua mapenzi ya Bwana, mtu hautaangaika. Sasa hivi wako kapoteza, hawako kapoteza nini? Muda. Tumishi mmoja anaitwa Kenneth Hagin. Unamjua Kenneth Hagin? Joseph. Kenneth Hagin ndio unamjua? Kuna kijana mmoja alifika miaka 38. Akawa na ugonjwa wa kichwa. Ana huko mama yake anakuja kumuomba mtumishi wetu kwa mambo na pole. Sasa tumesha kafika sasa kama za kuona. Wamefunga ndio ameomba pale. Kila kiomba nasikia sauti yoro kwa sababu sasa kama kanuni zilizowekwa hazuri tutambue. Kanuni zilizowekwa hazuri tutambue. The principles set cannot be reversed. Kanuni zilizowekwa hazuri tutambue. Ulikuwa naomba wewe baadaye kamuita mtu pembeni na kamwambia bwana wewe pale tunaomba sana wiki ina tugombe umesikia nini? Wale kuna wakati tunapongeza maombi. Tunaposema nani mwenye neno? Sio sasa sisi hatuna. Tunatanguliza kwanza wengine sisi. Ika sasa hivi cha kwako au nani mwenye neno? Kuna mtu mwenye neno hapa? Sasa hivi tunaye huko ameelewa. Tunamsubiri subiri. Mtaambia sasa ni leo kama vile yule bwana hata bwana hata mpoa. Kwa hiyo yule sasa kanuni zile wewe hata kanuni wapi? Sasa wale ndio wale ni tafsiri akajua kwamba bwana walioshia pala kwa bwana ndio hatafanya kuchukua. Hivi jana wale tafsiri. Sasa tufanye na mambo yake na vile tunaombea. Ukaendelea tu tueleze yule msindano wa bwana tu atuomba sisi tuombe. Wakakaa baba tumemwombea bwana. Ni mtumishi kweli tunaamini mambo ya mafanikio na kutokufa kabla ya wakati. Lakini bwana anasema kanuni zilizowekwa hazitatendeka. Na mwingine anasema naye baba ni wakati wake wa kuondoka. Kwa wewe mtumishi wa Mungu tu tunakwambia kweli. Wakasema sasa hiyo yale ndio sasa. Kwa nini mbona sana pole? Amesema ndio atakaka kwa kufa. Ama sasa ni kwa ajili ya ukweli ni huyu bwana siku zote za maisha yake na maisha yake kila siku anasema baba yeye atafikisha miaka 40. Atafikisha miaka 40. Tumeshaanza kazi kwa kuongea hivyo. Asema kama sasa atafikisha miaka 40. Tafadhali. Kwa hiyo wanaka hafahamu sababu yule naye baba yeye kwa hiyo Mungu asema kanuni zilizo wewe basika hata tena hiyo kumbe huyu mwenyewe aliweka kanuni kwa kinywa chake. Amen. Kwa hiyo akishapata mbegu ya baba ataondoka kabla ya miaka 40. Mavuno Mungu alishukuria kinywa chako wewe kitakufanikisha au kita asema kwa kinywa chako. Kwa maneno ya kinywa chako utasema nini? Utasimulia. Sije. Nguvu ya mauti iko katika na usema kwenye ndio. Kwa hiyo wasema basi. Hata yule kijana yuko pale na hapa yeye. Lakini mwenyewe ashindike kanuni yangu mimi sitafika pale. Kwa hiyo fika ile 38 yuko pale. Mungu asema Roho Mtakatifu anaongea na watumishi. Sisi kanuni zilizo kwa kweli tutaona. Kwa hiyo wakati kuomba Mungu akisema kwamba huyo kuna kanuni imewekwa. Kwa sababu hata ufunde wala ufunde katikati sio ni ndani. Mungu ameshasema hata ponga tuna kanuni na tatizo tena. Hata hata wakaomba tufanye na kuomba tu Bwana sababu tushake. Tuwe basi. Na kafa na wanake nini? Maombi nafanya kwa ajili ya mtu, kwa ajili ya watu, sikiliza Bwana pia. Na Bwana akisema kwamba naomba huyu atoe mchukue. Wewe kumcha kwa nini Bwana? Kama usipata tumia sana pale, huyu ni wakati wa kufika basi. Usiendelee hapo fanya mambo ya dini, sio kwa maana afunga tena ili wale waokoke kwamba yeye. Lakini tunamshukuru sana.
umeongoza kwa kijiwe cha maji. Unapata kumpiga Mungu na vitu vizito vinajua. Vingine anaweza kusema kwa watu na atamwambia kwa kingana anachotulia kwa mtu wetu atakufa, atakutaka sasa kuchukua kwa mimi na wangu. Ukiona watu wachana kufanya usemi. Kuna mtu mbali, kwa oke, unaendelea kumsikiliza Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unahitaji neno upate kufani kiwa tamaa kiwa katika mambo yako kadha wa kadha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Naongea na watu hapa, haleluya, haleluya. Pigia Bwana makofi, haleluya. Pia kitu kwa neno la Bwana unalitaji upate kufanikiwa. Haleluya. Hautaki kufanikiwa, weka kando hiki. Na wala usitafute Mungu anasemaje kwa siku sana hali fulani kufanikiwa. Sisi hatutaki kupoteza muda. Amen. Hatutaki kupoteza nini? Muda. Tunataka tufanye kitu cha kutupa manufaa. Kama tunaingia kwenye maombi tupate faida ya hayo. Amen. Lakini kwenye neno la Bwana tusidharau. Bwana akisema kitu, tembea nacho, tembea nacho mpaka kifanikiwe, tembea nacho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Mapa ulipo nusaidia. Saidia kitu kidogo. Tunawaambia asubuhi, mara nyingi watu waombei watu kwa sababu ya neno unalosema hapo kunishika, bado unahitaji kujiuliza mara mitatu. Kitu ambacho nimekuja sana. Sema mimi nitafanikiwa. Mimi nitafanikiwa. Kwa sababu ninaheshimu neno.